nani yo? Haya nyobazi, yule anaitwa yu yuko. Haya nyobazi. Ngombe, ngoja spider. Haya. Tusalie watulivu wakati wanazungumza. Zungumza basi. Haya, haya. Lunga lunga oye! Lunga lunga oye! Leo tunataka tumambie baba atoe shaka. Tunakwambia baba tumekubariki. Wewe nenda katafute kura mali nyingine, lakini kama wanalunga lunga sisi tumekubali kura zote tutaweka kwa kikapu yako. Kama ni wavuvi tutaweka kwenye kikapu, wakulima tutajaza kikapu, kina mama na wazee. Baba, jambo la mwisho nataka kukuambia. Kuna msichana mmoja umekuwa ukitongoza sana miaka nenda, miaka rudi. Huyo msichana wakati unampigia simu, wanakupokonya simu, hawataki wewe uongee na huyo mwanamke. Huyo mwanamke akitaka kukuja kwako wanafichia yeye viatu. Huyo mwanamke akitaka kutoka kwa nyumba wanafunga mlango. Sasa nimepigiwa simu, nimesikia huyo mwanamke ameshaingia box. Na mwanamke mwenyewe ni nani? Mwanamke ni nani? Kama una kura ya baba nionyeshe kwa mkono. Namna hii, namna hii, namna hii. Tukisema azimio, sema inawezekana. Azimio. Azimio. Nataka tuwape kwa Mungu sahi tukule kiapo. Tuseme, wekeni mkono namna hii jamani, wekeni mkono kule nyuma, kule nyuma. Sema mimi mwana lunga lunga. Na hapa ya kwamba nitampigia baba kura. Tumfanye rais wa tano wa nchi ya Kenya. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Tupeleke baba Ikulu. Kwa hayo machache asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Haya, lunga lunga we. Lunga lunga we. Mnataka nani mwingine?